Haya, nikisema ODM, unasema nini? ODM! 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 Mishi! Mishi! Mishi nasema hivi. Leo umeambia baba hapa, tandika ulale. Na rali ya mwisho tukiwa Mombasa, ulisema tandika ushibe. Sasa sijui ni gani? Haya, nimewatia hapo. Sasa nataka kupeleka mkutano juu kwa sababu ya saa, lakini nataka kusema hivi kama Migori. Sasa jambo la kwanza, baba, hapa Migori ni ODM. Wale watu ambaye wanataka Migori, sisi tumefanya fujo miaka 10 ya bado, tunajua fujo. Paka saa hii tumeweka silaha kwa store. Lakini kama mnataka kurudisha sisi hapo, tutakutana posta pale ambaye bunduki nilia, si mnakumbuka? Sisi hatutaki sasa fujo yoyote. Tunataka Migori ikue na utulivu, ikue ya amani, na kila mtu afanye kazi ya. Huwezi kulazimisha watu kwa chama ambaye hawataki. Kama watu wa Migori wameamua hawa ni watu wa ODM, wacha wabaki kwa ODM. Huwezi kulazimisha hawa kwa UDA. Umesikia hiyo? Kama wewe umeamua kwenda kwa UDA, waenda tu kwa UDA. Hiyo pia ni chama. Lakini usilazimishe watu na usifanye fujo. Kama unataka fujo, sisi ndio watu wa fujo. Utatembea hapa Migori kama meno yako mbili hakuna kama panya. Juzi nimeona vile mambo imekuwa huko Uriri. Simuliona? Sisi hatutaki siasa ina hiyo. Sisi ni watu wa amani. Tunataka utulivu. Na gavana yetu ni Uchila yako. Kama wewe unataka kusimama mbunge ya Suna East, ama unataka kusimama gavana, simama tu. Hakuna mtu amekataza wewe. Lakini kiti ni mo? Na hiko watu wamekalia kiti. Sasa wewe unataka kukaa kwa kiti ya mtu wamekalia? Wewe usimame tu, sinamna hiyo? Sisi tunataka tuongozwe hapa kwa njia ambaye ya amani. Tumekubaliana hiyo? Ya pili, mimi nataka kuambia serikali ya Ruto sasa hii. Katiba inasema tuko ni serikali ngapi? Tuko na serikali ya juu na serikali ya chini. Na hapa serikali ya hapa chini Migori ni serikali ya ODM. Sio serikali ya UDA. Tumekubaliana? Na tuheshimu katiba. Katiba ndio imesema namna hiyo, sio Junet. Imesema ya kwamba serikali ya county na serikali ya juu. Serikali ya Kisii ni serikali ya ODM. Hey. Na wananchi sio wajinga kuchagua serikali yao hapa kama ya ODM. Na sio wajinga kuchagua serikali ya Kericho kama UDA na serikali ya Kiambu kama UDA. Wananchi ndio wameamua, sio sisi. Sasa heshimu serikali yetu hapa chini. Na heshima sio kichwa kuombwa. Sisi tunajua kusema tuheshimiane. Lakini kama hiyo haiwezekani, sisi tunajulikana, sisi ndio bingwa. Sisi tumekuwa trained sasa miaka 25. Wezi kulete ujinga tu kienyeji hapa tau. Ati sasa mtu anataka kuja kwa matanga, anataka asindikizwe na polisi, the tear gas, sijui na chief, sijui na hiyo ni matanga ina gani? Mimi juzi walinikataza hapa matanga ingine hapa, wamesema ati hii ni matanga ya UDA usikuja, nikawacha. Siku ya pili kulikuwa na mzee amekufa hapa jirani ya hiyo ni mtu ya ODM. Nikasema hii pia ni ya ODM basi. Wacha niende nisike mtu ya ODM. Simuliona? Tunataka tuheshimiane. Ndio maana tumechaguliwa kama viongozi na tunaitwa honorable, sijui member, mheshimiwa Junet, mheshimiwa governor. Kama hiyo heshima huwezi kutunza na unataka kuleta fujo, tutahakikisha ya kwamba utaheshimu watu kwa lazima. Watu wachache. Mtu amesimama na anatembea na MCS wawili, ndio anataka kuleta fujo hapa Migori. MCS wawili. MCS wawili peke yake. Maana tuheshimiane bwana. Na mimi niongea kwa niaba ya chama. Na hiyo maneno mimi nasema ni maneno ya chama. Chama ya ODM inasema tuheshimiane. Bado wako katika kiwango ya tuheshimiane. Lakini ikifika hapa mbele hakuna kusungumuza. No, there is no talking.
Lakini saa hii tunasema tuheshimia. Lazima gavana aheshimike. Lazima gavana afanye nini? Nimewaachia hapo. Ya mwisho mambo ya bunge. Mimi unajua ndio whip ya huko bunge. Next week tunaenda ku discuss finance bill. Na wanasema finance bill lazima ipitishwe kufika tarehe 30 mwezi wa 6. Mimi nataka kuambia wabunge wenzangu Kenya mzima. Babu umesikia maneno? Na ukue kwa bunge siku hiyo tunapiga kura. Mimi nasema tunaenda ku discuss baba finance bill next week ama the other week. Sheria inasema by 30th lazima tupitishe. Tusidanganye wananchi. Wale watu wana serikali ya juu wanaleta finance bill bunge ili tupitishe hiyo ushuru. Sasa wabunge wasidanganye wananchi. Wale wanapitisha ushuru ni wabunge. Hao ndio wanapiga kura. Wanasema there is no taxation without representation. Kuna wabunge wanapiga yes ndani ya bunge. Wanaweka ushuru juu ya watu na akikuja kwa matanga anajifanya kama yeye ajui hiyo maneno ya finance bill. Acha anajifanya oh sio yeye amepiga kura. Hiyo ujinga tuache. Sisi wabunge watu 349 ndio tunaweka ushuru kwa wananchi. Na tunaweza kataza serikali ya UDA kupiga kuweka ushuru kwa watu. Pale laumu serikali peke yake ati hao ndio wanaleta ushuru. Ni kweli hao ndio wamelete na wabunge wamefanya kazi gani? Mbona wasikatae kwa kura kusema hii haiwezekani, hii haiwezekani, hii haiwezekani. Shida ni wabunge hapa Kenya. Waache kuwekea wananchi ushuru kubwa. Tumekubaliana? Na wananchi wachukue hatua. Mbunge yeyote ambaye atapiga kura ya kiholela ya kuongeza ushuru kwa wananchi, lazima wananchi wachukue nini? Wachukue nini? Wachukue hatua. Nimemaliza. Sasa program itaenda namna hii. Nitaita senator. Huwezi kuongea huko chini, ni mtu mfupi, lazima pande hapa juu. Sasa nataka alike senators wenzake. Baada ya hiyo senator, sikiza mimi. Wacha kuongea na wamama. Ukuje hapa juu, uite masenators wenzako. Then baada hiyo uite governor. Governor alike deputy party leaders wawili. Then tuende kwa baba. Sina mna hiyo? Asanteni sana. Mimi nimeshukuru watu ya Suna East. Nimesema asanteni sana. Nimerudi tena. Nitarudi tena tuongee zaidi. Asanteni sana. Sana takaribu. Mwaga. Jamani mwaga. Mwaga.